Sasa mimi niko na riso. So baba yenu akimea pembe mimi namea mguu. Hiyo divorce letter hata naona inafaa. Angalau nitapata bwana mweupe. Yes. Today the club with mom. Mimi na mom tutataka leo kwa prank. We want to prank the juniors. Guys, nikubaya kabisa. So, watu wako hapa. Watu wengine huko. Na hapa tunapanda. Leo, leo kambia. Tunawachana. Waone mwataka. Mwaka kuenda kandani. Na mama na lady. Mama mfanya na magani. Lakini, leo, to make sure. Tunawachana leo. Leo, tunawachana. Kata seli na makuja na tutembelea. So, isi kitu nataka. Tumpate na leo. Kote wakio pamoja. Kutaka. Kutriwa tena. Itakuwa mguri. Utaelewa tu. So, sijui watalia kitaaje. Juu. Ni nguvu by the way. Iko hivyo. So tunataka kwa prank tumeachana. Mimi na sasa nilikuulizwa na achana naacha huyu naenda hapo sijui itasema naenda hapo. But unajua mwanamke ya kwangu ni ukabila. Nitasema anyway. By the way sisi tuko kwa ukabila. Ukabila ni ya wanaume sisi. Acha sasa wewe unasanipata kwa kina Kenya ta huko si ndio ba. So leo tunaachana. Divorce letter. Yes. Anyango. Anyango. Yes. Mimi niko na njaa. Sera boss, happy your table. To ingena seven dio de to pocket table te di kachode. Wewe. You people. Atakuja. Si mtu anakuja akitaka. Tulikuwa na kazi yenu mkuje. Oh, basi ni mkuje huko kwanza bedroom sio mali pa kukaa. Hey, kawodo era wewe kodi. Nyasai ndio in mabiro nami. Atego hiyo na ibendele nyima. Ile tu anade. Hazana ile. In my beautiful
Yes, so no. Kuna mlangani ni watu. Tupo. Ni nini mafanya bedroom yangu ndarote? Sipata na best story. Kati? Hapo apiga story peke yake mimi nilikuwa na chat. Mpaka story na nani? Na sei, story na duo zilikana. Mpaka. Pita. Pita ndani. Sikiti ndio hiyo mkaa. Pita ndani. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Tumeketi chini tukaamua tukiona vile mamako anafanyia kila wakati kila saa kila dakika tukaona sio hatuwezi kuvumilia. Okay, sina nafanyana nini hiyo na mmoja kwanza amalize kuonea wapi wewe ni mtoto unaambiwa hiyo lazima uone zingine so tumeonelea na tukaketi chini pamoja na yeye. Nipe akafikia kwa ni mzuri. Upate divorce. Tumekete tukashauria, tukakete chini kuna kamati ya roho yangu. Kisha nikamketisha chini. Kona kwamba tupee divorce. Sababu sisi katolerate vini nafanyika. Na vini naendelea. I'm fed up. Umemaliza? Ngoja. You are fed up na divorce azi, aji sasa. Kumuna vile nafanyiwa huku gani. Divorce na nani? Na divorce na nani? Na mama yako. Gani? Kwa hini kwa nabiti ngapi? Mamu. Kwa hini kwa kuna mama wangapi? Nani, nini mbaya baba, nasema nini? Angoja, kwa kuna mama wangapi? Kwa mama moja. Na sasa. Mamu, anasema nini baba? Baba, anasema nini? Baba, anasema. Baba, anasema. Baba amesema. Mama sikio. Baba amesema, ndani na jokes. Baba amesema tuachane. Kati yako na yeye nani ameanza hivi? Baba. Ati bila nafanyiwa hii kwa hii nyumba. Ati amekaliwa sana nimemkalia paka kwa kichwa apumue. Hii mambo yote tumekuja into both conclusions. Sisi mimi na tumeconclude hivyo. Sina nani ameamua. Tumeamua sikio kwa sana baba ndiye ameamua sasa mimi nimeingia kwa hiyo story. So reason yenu na kubwa ni gani? Jumi ni mama namkalianga. Unamkaliaje? Sasa kukaliwa. Niamwe buna kaa vizuri. Nasema kukaliwa. Yes. Yeah. So. Nadhima mga tambia saizi. This is the right time because saizi na mekuja. Na yeki ya nasaya sikie hiyo mambo. Hata kesho sasa mkiamuka umpate mambo mingine. Unajua. Yeah. You are not jokes. Divorce letter. What is it? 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 What is it?
Hizo ni makaratasi. Hizi ni makaratasi. Hata mimi nimeenda nika type, nika print, I mean, mimi sina ya kusoma. Alafu naziletea. Hizi ni za ujinga anatuambia. Ati mama ni report na divorce. Hizi ni za ujinga mnatuambia. Of which you know ni uongo. Hizi yave. How can you divorce ma? Ma, how can you divorce? Actually niko speechless. Na mimi by the way wacha niwaambie kitu moja pale. Hata mimi nimetoka na baba yenu. Hiyo najua ni uongo. Reason yenu kubwa ku divorce ni gani? Baba yenu reason yako ni gani? Mama reason yako ni gani? Mimi nilikuwa nampenda lakini amesema sasa nitaki niwaambie. Reason yako ni gani? Umekalia baba. Eh baba yako ni gani? Mimi sijamkalia. Umekalia wapi? Na aje? Eh asema mimi sijui. Umekaliwa aje? Mambo yote. Wapi? To explain. Na tunaishi ngi nyumba na hakuna kenye tunaonanga. Wewe unadawa wewe kwa mimi nashinda shule. Unazaji ninapaliwa na mama. Wewe unashinda shule. Na mimi nikiwa shule si unakuwa kwa kazi. Wewe unashinda shule. Wewe unashinda kwako. Wewe unashinda bedroom akilala. Na nikiwa shule si unakuwa kwa kazi. Look at people. You cannot know what happens between the sisi tunajua zaidi. Mama anajua zaidi. Excuse. Mam kiasi. Na kwa nashinda bedroom kilala. Unashinda wapi? Unashinda kwa kazi. Na ngapi nakuja kwa Dubai napata na Sasa kama nimesema nitaki, kwani jilazimisha kwake? Mimi natoka jumbe na tano. Mbona sijafikiria? Hakuna venye unaweza tuambia unafanya divorce na ma na ati umepata naye miaka ngapi baba? Moja. Hata si kitu. Kumbuka mimi nilikuwa pumua hiyo wasafi. Mimi umepata naye miaka ngapi? I'm confused. 20 plus. Then muachane saa hizi. How? Oh, wewe unajua. Niko hivi. Kwa si jokes. Niko hivi. Baba. Akseli. Sali. Wafuasi wa Yesu ndio walikuwa 12. So baba yenu akimea pembe mimi namea mguu. Hiyo divorce letter hata naona inafaa. Angalau utapata bwana mweupe. Nimekwambia you are reason is too lame. Baba the same wewe. You are reason is too lame. Kwa problem ni za divorce how? Ma, wewe. Ndio kuna mengi ufanyika ambaye ameweza mkachua. So mbona like the best you know, solution at the divorce? Mimi hata mimi nafikiria. Sasa 25 years. Ah, ijafika huko. More than imefika. Ah, kwenda huko. 25. Let's just put hiyo ma 20 years. 25 years. Sano mwana mchone saizi. Watu wanaachana paka na 50 ama 70. Maybe. Mika ineza sima pa reason yenu. I make sense. Mendo kuna reason yako nyo ugozisema. Baba pembe. Mimi niko na reason yangu. It's better off. Wacha nikuambia. Sano najua yu mtoto wangu. Lasema nikuambia. Nasema na kama usiki. Nimekuambia kwanza wanaume si 12. Wafuasi wa Yesu ndio walikuwa 12. Na wanaume wakuisi si 12. Na maana kuambia. Na masa nikuambia. So auta ni force na kukaa na baba yako na wanaume wako wenyewe wanatafuta. By the way hata mwingine amenipigia simu hapa na mwaribia time. So nyinyi ndio mjue bila kutabaki. Unasikia sasa chanzo za maneno. Sio unasikia? Umesikia mmoja chanzo za maneno. Kwani ni nini? Unasikia? Kwani nimechoka na welding kwako. Unasikia hiyo? Kwani ni chanzo ya maneno? Ni chanzo ya maneno. Utokelezea namna hiyo. Hata mimi sitaki stress. Mimi mnaniambia hapa baba wewe ni excuse nyata it makes sense mama wewe pia excuse it makes sense when you divorce mnataka you must tell us the main reason as to mnataka tangu nianze kuongea kama ni divorce ina maanisha basi mmoja wenu ameenda alikuwa na mpango wa kando au maybe ni baba ama ni mama so just be sana sana baba just be open na mtu ameenda sana sana baba ndiye ameleta case ndio amesema amekalewa
So afafanue aseme amekaliwa aje. Na hata mimi kwanza nasema hata mimi kama anapigwa na wengi anapigwa na hata mimi hapa my dear yes you can see. Siku chomwa kwako na welde. So tu mna divorce mnataka aje? Sikila mtu aende nje za hapo mkae mkijua. Na sisi sio alafu wenye mke mtu chakwa kama mnakuta baba ama mnafuta mama. Ndio mtaamua. Wewe uzuri uko na kwako. Huyu naye baada ya kusoma. Hata kama uko na kwake baada atatamani kukuja kutembelea mama na daddy. So Kenya ufanye. Chukua watoto wenu wote uende nayo. Mimi sina shida lakini hiyo am divorce. Hiyo ni ujinga mnatoa. Kwani watulazimisha na kuishi? Abasi mnje mami ile njinga mnatuambia sasa hizi mna divorce aje sasa. Sina tena. Basi kuna shida. Nenda kuna shida. Mimi nisielewi. Watu wanaenda paka wenye wana meno. Wewe. Hata sitakuita yani tena. Wewe mwanaume. Yule wewe. Ule mwanaume alikuwa kibogoyo pale. Ule alisema ti wanawake wanampimia hewa. Si unamkumbuka? Ule anaku. Mimi nimechoka. Hata mimi nimekubali umechoka, hata mimi nimechoka nataka kwenda kutafuta. Sasa mnaabishana bado mtambe kutumbilizo mnataka kuachana. Tunaachana. Sasa tunakaa hapa tunasikiliza mkibishana. Tunaachana, acha stress. Tunaachana. Mama, mimi niacheni. Mimi hata sisaada kusindwa hata mnaongea. Yote hatanisaidia. Uvuchi najua tu ni jokes mnatuambia. Sisi tutakusaidia. Ngoja achana hao. Sisi tutakusaidia nione vile wadogo wako watakaa. Eh. Nani analeta duniani? Sini nyinyi na ma? Mwambie. Eh? Sini nyinyi na ma? Hiyo ni kazi yenu nafanya ndio muangalie, si kazi. Ukiachana hata sisi tunaachana. Tuende tu hivyo kama tunaachana. Kila mtu ana njia zake. Hapo umeongea kama watoto 10. Utakuwa umenisaidia hata mimi nataka kuenda kuoleka kwingine. Sitaki niitwe. Niko na watoto tena. Umefikiria mimi bado niko shule ya Monita ni affect. Atakuwa uja itakuwa affect. Juu ndoa yetu ndio ilikuwa inakusomea. Unaongea vibaya. Vile nimekaa na baba yenu ndio tulikuwa tunakukalisha kwa darasa. Unaongea vibaya. Ni uguo. Unajua nini watu? Kitu kishafika mwisho, imefika mwisho. Na maji yake yakishamwagika huwa hayasoleki. Wewe utabaki kama. You guys want us to be a broken family. Look here. Kama tungelikuwa ni hivyo hatungewaambia mungesuka tu kila mtu ashakuona. But because we love you so much, this is why we tumewaleta, tumewaelezea. Reason yenyu ati. Reason yenyu is too lame. It's too lame for you. Hakuna penye hii familia baba familia inzikuwa broken family, hiyo na hatuta allow, whether you like it or not. If niyo mpango kwa nanyo mko nayo, mumlete hapa, we know ndiyo huyu. This is the reason why. No, kimleta hapa tunamuua. Nakuwa nimekuambia pa story ya divorce aje itawezekana. By the way unajua ni kama baba yenu kuna mpango wa kani. Hata wewe ma, tulizo inaweza kuwa bibi ni wewe ama ni baba. Lakini mimi siwezi kosa wanaume wewe. Hiyo unasikia hiyo? Hiyo si siri. Unasikia hiyo? Hiyo nisidanganye. Mna blameana hapa. Mama pia tulitoka kuna mpango wa kando nje baba. Kwani ni mbaya? Kwani ni mbaya? Kwani baba wewe sikia wakati ule msamaria alikuwa amepatikana. Kwa sokoa akichota maji watu wale walikuwa wataka kumuua. Si Yesu alisema mwenye hajawahi fanya agonge huyo mwanamke na mawe. Nani alimgonga? So usinilete. Nimewasaa asemeni asante. Sana nisema asante kila mtu aseme asante. Usha Dimitri kwa na mpango wa kando. Niko nayo. Sio kwa mpango wa kando. Tuna baba tunaachana. Na hiyo ndio. Hayo ndio chanzo cha haya mambo yote. Wewe umesema mama anakukalia si mpango wa kando. Sio kuti wazi. Ana eh. Mam, tunanafuta choli lelo. Lakini wewe ni lelo taka kumliko. Lukia, ni moja. Hiyo ni moja one of the main reasons. That's one of moja by one of the main reasons. Baba, kuna mpango wa kando. Kuna reason hiyo yake. Usiingine maneno yangu. Hata wewe ulikuwa umeamua tunaachana. Hebu sikia huyu baba, ajui Kenya anafanya. Tulikuwa tunaachana. Mimi nimesema vizuri. Juu watoto wameuliza, kwani mko na mpango wa kando? Nikasema mimi ni mrembo sitakosa. Hai, kwa nini nijivije? Yeah, hata mnanichelewesha. Ina maana hii mambo yote ashafanya. Kama ndio mambo ilikuwa inafanyika akijua kwamba kuna wengine wanaweza kupatikana hivi. Mimi sina sana. That's the thing. Okay, so hakuna haja. Tutapata tena wakati. Utaenda wapi? Mimi naenda link yake hapa. Because look. Kama tunasikia ikiwa mtu naelewa katika tendo hili. Yeah, look kama tunapatana wakati. Kwa mimi naona kwa sababu naweza kupatikana nje. Na so like things you get the point. Nikawa yapo tena tupoteza wakati hapo mtu mwingine anaenda.
So amutaki tuachane aje mtaachana aje kana msimene eh ma how lema wewe unafuata baba yako mimi unanifuata yowe wapi kama mnaachana na you don't even care about me basi nitaenda kivyangu cause you don't even care unaniongelea sharud this is no problem unaniongelea sharud nikikwambia it will affect my education sio unaniongelea sharud then I will go my own way. Na school fees utaendelea hata kama ni ku drop nita drop sasa nitafanya nini? Haleluya hapo ndipo shughuliki mtafanya nini? Mhm hapo ndipo nataka wewe unaenda api? Ah mimi nisemwe kwanza naenda api hakuna pili naenda job kuna pili ni mnaachana. Wewe pili naenda. Eh na wewe unaenda api? Ukitaka kuachana mnue kwanza na muachane. Mimi hata msimpigie hesabu bado mimi niacheni. Ukitaka kuachana munega komone alafu mbele. Kwa nini mama na kunego mtu umetoka api? Ngao kujua mna watoto mtuue kwanza na muachane. Wewe sio ndio unapanga pando unataka kwenda kuolewa tena. Sio ndio kwenda kuolewa tena mama, sio ndio kwenda kuolewa tena. Ndio unajua kuna watoto. Si ati yatu. Hata itingwe mimi ndio baba anataka hii divorce ni juu ya mama. Asha sema kuna mpango wa kando. Mama hebu sema mpango ni nani? Or maybe nadhania issue ni wewe. Ndio nipeleke. I think issue ni wewe. Niseme ni baba. Tunaachana mama tu. Si mama na baba sasa. Sasa hapa sisi mama na baba. Mwanaume. Wewe na baba imeisha. So mimi nataka kujua penye naenda ndio mlipeleke. Ah. Hey. Mama ndao kufanya divorce hiyo na hiyo nao mimi sitakubaliana. Si kama unataka kufanya. Hiyo mimi sitakubaliana. Ndio ndio hiyo. Ah, ngoja. Sio ile kwa siku hizi sikieni siku hizi wanaume wanaua wa mama. Tukisaa chokeana na hapo. Si mturuhusu tuachane. Ni nini mnatufunga hapa? Sikubali. Mmekaa moja si 25 years ama. So mnataka tukae na baba yako, baba yako aniue ndio sije mzuri. Baba anasema sije atibo arembo wengine huko. Chwele mbwa gani au baba yule unaonaka ni sije. Sasa kuna warembo. Yeye anasema kuna warembo. Wewe kuna sibu na kujangu unasema kuna warembo wapi hapa nje? Anatembeanga na Max. Sio unasemanga hivyo kabla kuna warembo wengine hapa nje. Hata ukashata kuna mrembo. Anasema Because my pia molewa after kushepsha mimi ndo kafiti 25 years kwa married hata atoke aende same with me atakambia vile marejeni na wako if you don't want to have to do a divorce or which hiyo atatuta allow kama ni wewe anakufa atakambia vile divorceni na ungeona vile na wako kama marejeni aiwa nada pande gani kwa sababu kama kwa KF mimi sinikawanisha na mimi nishaambia kama mshughuliki na mimi then I will go my own way sitaki kujua nitaenda wapi rema achana nao wende pahali. Mimi hata sina ubia hapa. Na shamama mnasema nini? Divorce aje sasa? Mimi? Ai, mimi nimechoka na nimemaliza. So, mama kutembea. Mama kutoka bila. Nimemaliza hiyo chapter. Yeah. Sasa, mama mwingine zaidi hapo. Ah, dika ule pitiwa. Dika ule. Hapo ndo. Endi pale. Andapo ana uta api. Dika ule pitiwa. Endi pale, yeye mwa bwana na story mjeni. Hapo ndo mama mwingine. Baba na mama is divorce. Sio ni dika ule pitiwa. Haiwezekani. So, mama So, just change topic. Mbona sema story nyingine ya maana hivi? Unasema mama sasa kuna nje wako wengi. For sure dia. Mbona change topic? Ndio story za maana yeye anaweza ongelelea. So story ya maana ni barua yangu. Nipe barua. Story ya maana ni Welelo. Welelo. Welelo, Rico, usipe kima vitu. Ndio. Mama mtongo yuko na kwa wapi? Malelo. Huyu niliongezewa nilikuwa natembea. So iko hivi. Baba. Hata mimi nafuata, hata mimi nafuata niende kwanza, mimi natoka naenda. So iko hivi, mtu mnatuambia, iko hivi, sasa acha nikwambie. Mimi nafikiria baba, kisha mimi nene waje. Unachekesha na kana mesha. Ah, kocho boja. Bra! Bebra! Mama, mimi ni mimi. Mama, kama mzee mwezi fanya divorce, kama hata kuja mbure. Mama, ajua mwezi fanya faraka, mwezi. Niende niache kitenda yangu. Kitenda. Kitenda. Niweze kana. Kama.
Why don't you subscribe? They have only gotten Rehema, not me. Not me. Not me. Lakini tumewapata. Nimeboeka. Nimeboeka. Mejaribu baba msijali next time. So, bye. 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 Hey, bye.